Embe. Embe. Ndizi. Ndizi. Nazi. Nazi. Pera. Pera. Zabibu. Zabibu. Ukwaju. Ukwaju. Chungwa. Chungwa. Papai. Papai. Fiulisi. Fiulisi. Nanasi. Nanasi. Fenesi. Fenesi. Parachichi. Parachichi. Tende. Tende. Karakara. Karakara. Tufaha. Tufaha. Tufaha nyekundu. Tufaha nyekundu. Tufaha kijani. Komamanga. Komamanga. Tomoko. Tomoko. Limao. Limao. Ndimu. Ndimu. Chenza. Chenza. Tikiti maji. Tikiti maji. Miwa. Miwa. Balungi. Balungi. Stafeli. Stafeli. Kuyu. Kuyu. Zambarau. Zambarau. Shoki shoki. Shoki shoki. Zeituni. Zeituni. Pea. Pea. Strawberry. Strawberry. Raspberry. Raspberry. Mchicha. Mchicha. Sukuma wiki. Sukuma wiki. Biringanya. Biringanya. Bamia. Bamia. Karoti. Karoti. Malenge. Malenge. Pilipili kali. Pilipili kali. Nyanya. Nyanya. Pilipili hoho. Pilipili hoho. Kitunguu. Kitunguu.
Mboga za majani. Mboga za majani. Maharagwe. Maharagwe. Viazi. Viazi. Viazi vitamu. Viazi vitamu. Kitungu saumu. Kitungu saumu. Tangawizi. Tangawizi. Tango. Tango. Njegere. Njegere. Uyoga. Uyoga. Lori. Lori. Dania. Dania. Muhogo. Muhogo. Kabeji. Kabeji. Broccoli. Broccoli.